Vipi mwanafamilia yako kazi online? Kumbuka kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo unapata zile tukio matukio ya wasanii. Kwa hivyo wazidi kunifuatilia, fanya kusubscribe kwenye kwenye Kakaji Online, na mimi kazi yangu takisha kwamba na kusogezea zile updates ambazo unafaa usijue. Sasa ukizungumzia masta wa mziki wa gospel, huwezi kukosa kumtaja huyu jamaa ajulikana kama Masterpiece. Ikumbuke kwamba Masterpiece ni jamaa ambaye anafanya gospel kwa sasa, na ana mapokezi ya kwake iko very positive sana. Kwa hivyo inaonekana kwamba wasanii wa gospel wanajitahidi, na mwisho wa siku wanahakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho kinafaa kwenda vizuri mashabiki wao. Kwa hivyo sasa, huyu jamaa kama tunavyojua, juzi aliweza kufanya uzinduzi wa albamu ya kwake ijulikana kama 24 EP, yaani ni albamu ya kipekee kabisa, na iko na nyimbo kadha wa kadha pale. Kwa hiyo na leo hii ameweza kushangaza watu wengi. Hii ni baada ya kusema kwamba leo saa 10 kamili atakuwa anaachia ngoma yake ya kwanza. Kwa hivyo mashabiki wake wote wanafaa wafike pale kwenye YouTube ya kwake, wafanye kusubscribe, kulike na kushare pia, na waweze pia kusubiria kile kitu ambacho anaenda kukiachia leo hii. Sasa mimi sijui ngoma iko aje, vitu viko aje. Kwa hivyo mimi na wewe ni kuhakikisha kwamba tunafika pale kwenye YouTube ya kwake, tunafanya kusubiria surprise kubwa ambayo ameamua kutuandalia sisi mashabiki wa kwake. Sasa mimi sijui kwako umechukuaje, hii iko positive au ni kawaida tu msanii kuachia ngoma kila siku kila mwezi, ama ni vizuri tu unafanya album alafu nakisha kwamba unawapa mashabiki kwako. Sasa inaonekana kwamba msanii wa gospel leo hii ameamua kujitahidi sana na kuwa kitu tofauti kulingana na way back vile walikuwa wanafanya kazi zao. Sasa mimi nimeona ni kusogezee hii update alafu wewe kama ni shabiki ya kwake, fika pale kwenye YouTube ya kwake, fanya kumcheki, kuangalia vitu ambavyo anavifanya. Na kama unavyojua, hivi majuzi Masterpiece aliweza kufanya ngoma ya kwake na msanii ambaye anajulikana kama T Brown, imefanya vizuri sana, maanake mapokezi yako very positive sana. Hii inaonekana kwamba huyu kijana anajitahidi sana kuhakikisha kwamba mwisho wa siku anafanya vitu tofauti tofauti. Najua kwa msanii inabidi ujitahidi kila siku kuhakikisha kwamba unatoa ngoma kali, collabs zinakuwa ni za kipekee kabisa. Kwa hivyo huyu jamaa ameamua kujitahidi sana na kuja kipingine sana. Mimi nataka nikuachie picha ama location, naonyeshana kwamba hawa jamaa wanaonekana kwamba wako location wakishoot video ambayo inaweza kuachia leo, na inajulikana kama Wildlife. Ni video itakuja kufanya vizuri sana. Kwa hivyo tuende pale ili tuweze kusubiria kile ambacho anaweza kukiachia leo. Sasa wewe kama ni mfuatiliaji wa Kakaji Online, kumbuka kwamba hii ndio sehemu pekee unastahili kutufuatilia na kisha kwamba unatucheki kila siku ili usiweze kupatwa na kupitwa na update zetu, right?